ficou bom. Kukula mshite kansu. Kukula mwara. Okulo utia atengu lingremi. Ndiyo, mkwasa ganyangu, mkwata gulu nino, mchitio change, mkwasa kongo mkono kini, mkwasa nyangyora. Mwezi rampa mkwala gulu mwetano, usi edusa gulu mwetano, mwezi sete kengu nyo. Mkwala gulu mwetano, mwari ya mbaba anja, kulia mbele, sukari, vichi, na sumu wazi wedo. Katwa fumbidao? Fumbidao mchinga, mfumbidao, mkashitowa. Mutoko sisi tu. Yakuwe yefumbira. Yefumbira nzeka. Tengo yeye, yego yezemina ndo moto, sina mtali, sina sati, sina yomo yomo yao. Ni ingato sidi na